vifaa vya kutengeza filamu kama kamera, kompyuta, vinasa sauti na taa za thamani zaidi ya shilingi 1950 kutoka kwa shirika la utunzaji mazingira la Wildlife Works huko Maungu kama njia ya kukuza vipaji, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta. Na makundi ya vijana katika kaunti ya Taita Taveta wameanza kufaidika moja kwa moja kutoka kwa mashirika ya utunzaji wa mazingira katika kaunti hii, ikiwemo kikundi cha hivi karibuni ni kikundi cha TV Mtaani katika eneo la Mwatate ambacho kinajihusisha na shughuli za utengenezaji wa filamu, kilichopata pesa takriban ama vifaa vya utengenezaji wa filamu takriban shilingi 1960 kutoka kwa shirika la Wildlife Works Maungu. Na hizi ni baadhi ya juhudi za kushika mkono makundi ya vijana katika kaunti hii ya Taita Taveta, na sasa tupate kauli zao. Niseme ya kwamba hongera sana TV Mtaani kwa sababu ya juhudi ambayo mmefanya, na wasela nasema kwamba juhudi ni pato na kweli tumeona mapato makubwa kabisa, na pia kivingine pia ama kwingine pia niweze kutoa shukurani kwa ajili ya shirika la Carbon Works kwa ajili ya kazi kubwa ama msaada mkubwa ambao wametoa kwa ajili ya wenzetu wa TV Mtaani. Na pia niseme ya kwamba ni challenge kwa yale mashirika mengine ambayo yako hapa Taita Taveta County, ya kwamba waendelee kutusupport sisi kama wasanii. Alafu kitu kingine, sasa hizi job za white collar ziko. Mimi natoa wito sana kwa gavana wangu ambaye ni mstaiki gavana Andrew Mwadime wa Kujaa, tafadhali panga siku uweze kutana na hao wana sanaa, hao vijana. Uwezi waandika wote because hizi job callers haziko. Because sasa hivi vijana wako na a lot of ideas, wengi hawajasoma, uwezi waandika. Lakini leo hii ukija ukiwasikiza na ukiandika vinye wanakuelezea, unaweza pata a lot of vijana wana ideas mingi na wanaweza jisupport kulingana na talent yao. Nasimamia kitengo cha miradi na jamii katika shirika. Malengo makubwa ya kusupport TV Mtaani ni kwa sababu tumekuwa tukisupport miradi tofauti tofauti kwa jamii, miradi ambayo inahusu mambo ya maji, miradi ambayo inahusu mambo ya kujenga infrastructure za shule, kupeana bursaries kwa wanafunzi, lakini hatukuwa tunaangazia masuala ya vijana, na vijana wanaangamia kwa miadarati. So sisi kama shirika tumeona ni vizuri pia kufanya kazi na vijana, na ndio maana tumeweza kusupport sanaa, kwa sababu kusupport sanaa vijana wanatoka katika miadarati. Vijana wengi wamepotelea katika kukula mguka, kukunywa mbangara, kukunywa pombe haramu, lakini kupitia kwa sanaa, sanaa zinaweza kuweka vijana pamoja. Kwa Taita Taveta hii, usanii ni kitu cha maana sana. Na kuna watu wengi ambao wametokana kwa vikundi vidogo vidogo upande wa Taita Taveta. Kwanza Mwatate hii kuna watu wana vipaji vikubwa na naona vitaendelea sana. Na nashukuru hawa wafadhili wetu ambao ni Carbon Works, wametupeleta mbele sana. Hivi vyombo tumepata najua vitatupeleka mbali na vitatufanya tuendelee kwa Studio Works na kila kitu, na najua tutakuwa pale juu. Kuweza kutengeneza filamu ama vipindi vyetu vilivyopo yani vilio na ubora wa hali ya juu. Na vifaa hivi tulivyofadhiliwa siku ya leo vitakuwa tu si kwa manufaa yetu sisi kama TV Mtaani, bali kwa manufaa ya wasanii wenzetu ambao waliopo hapa Mwatate na Taita Taveta County kwa ujumla. Kama tunavyojua, wiki kadhaa zilizopita au miezi kadhaa iliyopita tulishuhudia mwalificho akikabidhiwa vifaa kama hivi. Na leo ni sisi. Ina maana kipindi kijacho watapewa wengine. Hii ni hatua kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika kupata nini video bora, lakini leo hii kwa vifaa tulivyopewa tunajua tunaenda kupata vifaa vizuri zaidi. Na hivi vifaa viliweza kugharimu kima cha 958,276. Yeah, kwa hivyo vitu muweze kuzitunza na ziende ziwafae katika kazi zenyu, na mu make more and more milestones kwa zile kazi ambazo mnazifanya katika shughuli zenyu za kila siku. Na tukio hili linapea changamoto vijana wengine katika kaunti hii ya Taita Taveta wanaosema hamna ajira waweze kujiunga katika vikundi ili waweze kufaidika zaidi na pengine na usaidizi kutoka kwa serikali ama kwa mashirika. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.